Kipimo sahihi ambacho mtume sallallahu alayhi wa sallama atupa kumuona mtu kwamba ana i'tiyadu al-masajid, ameizoea msikiti, apata raha ndani msikiti, au tumikia msikiti, akisikia kuna kasoro fulani msikiti uko tayari kutoa chochote kuondosha kasoro ile, hiyo ni alama dalla ala imani sahibi, ni alama ambayo yadulisha kwamba mtu yule ana imani kwa ushahidi wa maneno ya mtume sallallahu alayhi wa sallam.